igogona inerere rirya gutiriha mwaka ni kwa dwa rurire rwa turukana arya mathamite kuma garemara me iturulete ni ndo wakiria marauga ni guthagathagio ni maafitha a forithi. Kwa sasa kinyenendelea ni kama sisi tunateswa, ni kama sisi hatuna serikali, ni kama sisi hatutambuliki. Kwa maana mandugu zetu kutoka Daba wanaumizwa. Turkana lini walipewa jina magahidi, yani militias? We condemn this from the entire government, from our county commissioner to the highest offices. Marauga matiraregana na ikinya ria forithi kwetana na meitoire ya thareke ile yaru nao. No, na ota Kenya mali na kihotoge ya kurekwo maikare na thayo. Nataka kuambia serikali ya kwamba, hata sisi hatu kama waturukana, hatufurahii hiyo mauaji ya askari, lakini kama ingekuwa ni haki, wangeenda kutafuta walifu, mwalifu anaweza kuwa mmoja, wawili, watatu. Lakini sio jamii ya waturukana upande wote wa Isiolo. Marori ya komishina wa Isiolo kuigua kirero kiao amuona mashukuru ni mahigeto na shena shiao ni ilorero. Na juzi serikali walisema watoto warudi shule. Saa hii shule zimefungwa, watoto hawako shule. Na manyumba nayo zimechomwa. Ndio mimi nauliza serikali, nyumba imefanya makosa gani? Kiumia gethiru komishina wa Isiolo Haman Shabi ni ya yumelidhie kuga matire na bara na rore leo ruothe kiriama na kinyirana na kioni madhara itamani ya maho dhekile kudhari kila maafitha aforithi. Tusije tukaleta taharuki kati ya jamii. Isiolo hii ilijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na watu tofauti tofauti wakiishi hapa. Kwa hivyo isionekane kama jamii hii ndio inafuata jamii hii. Mkora jamani ni mkora. Mkora asijifiche kwa jamii. Kumana na filigisheni eno, mishigei kumikuma kukogeshiko kia gane marane ene ya neto kore forithi, kwa mishi na oyo wakiuga nego dhudhulio, neguwa kume nyake kananeo ya hothe kila dhale kila ineno ya kekire mwena wa makinya. Gerifotera Inoro TV, reto dekwane wagui wa mwagi.